Ujumbe wetu sasa leo. Amen. Hallelujah. Si Mungu anapenda. Sema amen. Kwa kuwa tunazungumzia kuhusu wivu wa Mungu. Wivu. Kuna wakati nilitafakari vile nimeumbwa. Labda sema hivi Mungu asikie kwa hivi vitu. Angeomba hivi. Bwana asifiwe. Ningekuwa sina wivu. Mungu angekuwa hana wivu. Ana wivu. Mungu alitupa kwa mfano. Kama una hasira, ana hasira. Kama una wivu, ana wivu. Sema amina. Haleluya. Mungu ako na wivu. Sana. Tena wivu wake umepitiliza kiwango. Ujumbe hicho kipasi kwa mtu mkuu ana wivu. Tena anaitwa jina lake ni mwenye wivu. Tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 34 kuanzia mstari wa 11 mpaka 16. Mungu ana wivu. Na wivu wake si mzuri sana. Akiona wivu juu yako, naweza usifurahie. Sema amina. Bwana asifiwe. Sasa tunataka tujifunze wivu wake huwa uko wapi. Maana hakuna wivu kwa sababu kitu, kwa sababu kuna kitu. Kuna watu wengine wana wivu ya kichawi, kuna watu wengine wana wivu ya maendeleo, kuna watu wengine wana wivu kwa sababu ya kuingiliwa kwenye mambo yao. Sema amina. Bwana asifiwe. Ukimkuta mwanaume akimchunga mke wake, elewa ana wivu na nani? Na mke wake. Kuna wanaume wana wivu mpaka wamepitiliza. Akiona mwanamke amecheka tu na mwanaume siku ile kwa mtoto wake, ule mtu yule anataka nani? Sema amina. Amina. Hata wanawake. Na hata wachungaji na wao Mungu ametani wale kwa batizo wameoa wanawake ili wivu wanafikia wakati mgumu sana. Kwa sababu hata wakati anakaa sana mwanamke lazima mwanaume akimwambia kaya na anatoa macho angalia kama mwanamke anaonyesha jicho la kurekodi kidogo kutatokea matatizo. Sema amina. Ukicheka, unajua kuna watu wana wivu kupitiliza. Si wako. Akicheka tu mume wake hiyo ndio basi hiyo haitakuwa na maana. Kwa hiyo nafikiri sijui wao wanaweza kuwa kwa ofisi. Ana wivu na mtu wake. Na ni haki kuwa na wivu lakini wivu wangu una kiasi. Sema amina. Usiwe na wivu kupindi. Yes. Nini kwa mke wangu nilimwambia? Si mada yako ndiye ni mke wangu. Acha ndio ndio pole ndio usikushike. Kwa hapa seria kwa kwa shika. Sema amina. Nikamwambia siku hili ni kuoa si mwisho wa kuongea na wanaume. Na mimi si mwisho wangu kwa kuongea na wanawake. Huyo hapa ni mwambia. Kwa hivyo hata ukikuta kicheka na mwanaume mke wangu isikusumbue. Ama ukikuta kicheka na mwanaume isikusumbue. Na siku utaona ile imenisumbua kuna macho fulani nimeyaona kwa njia ya kawaida. Maana haya yanifichaki. Si ni kweli? Jamani, kweli ama si kweli? Si kila kicheko lazima kiwe na uanze kwanza. Hicho kicheko kinaashiria mambo fulani. Hapana. Kucheka ni lazima. Huwezi kosa kucheka na sister kwa sababu eti ni wa jinsia tofauti. Hiki kicheko chako kinaonyesha nini? Sema amina. Macho yako. Hata watu wakiangalia na hivyo, yeye anajua hapa si kuzuri. Is it true? Jamani, kweli ama si kweli? Na kwa bahati nzuri wanawake wengi ndio wamepewa hiyo neema kutambua kuliko wanaume. Wanaume lazima sijue. Lakini mwanamke anataka kuangalia mimi mtu akamwambia mtu gani. Huyu mtu si mwenye akiwa mzuri. Kwa hiyo usipuuze, nenda kufanya research. Sema amen. Amen. Si useme amen. Amen. Kwa hiyo kuna wivu wa namna nyingi. Kuna wivu wa aina hiyo, kuna wivu wa maendeleo. Wivu wa maendeleo ndio mzuri. Ule ambaye unaweza ukakuta mwenzako kafanya kitu kaendeleza nyumba yake, kafanya mambo ukatamani. Ukafurahia. Na mtu mwenye wivu kama huyo utamjua. Kwa sababu akifika kwako na appreciate. Akambia, mama fulani si umeendelea. Si Mungu ni mzuri. Ulifanyaje hapo ukafika hapa? Sema nini? Amen. Yaani naona kabisa hana ila ndani yake. Bwana asifiwe. Hata
Lakini kama kina kitu kina wivu ya kichawi, nile naingiaga. Mtu mwenye wivu wa kichawi ataki ingia hivi kwa ibaya wa kikai, ananifanyaga angali. Lakini ukitoka, anamka. Wakati wa mtu. Na kimpa wiki moja na mtu anamungua kilo. Iso fasendi ya banani mtauza, inafanya pate shida. TV ya flat screen, ya 3 inches, inafanya kone. Yo ni ya kichawi ya tika maana uchawi ni uchawi. Maana kipata nafasi ya kipita na wewe, hata kuacha. Sema nina, kuna kwa wivu ya kichawi kipita wa kipata huo, uchawi. Kwa uchawi siku wata kena. Sema nina. Asa wivu wa Mungu, ninaeza nika ufananisha na wivu wa wanaume kwa mkewe. Wanawake ya wana wivu sana kama wanaume. Wanaume kio, yaani kama wanawake ya dinia, asilimia 75, kwa wenye wivu ya wanaume. Mwana mke akishika mume na kosa ya ina fulani na lichua la washirati, anazaka msamehe, maisha ya kaa, endelea. Lakini mwanaume akishika na kosa la washirati mke wake, akikusamehe, ujumu na neema extra. Na hata akikusamehe, ukaenda chonjo kwenye nyumba saa zingine, kufanya kitu na kama chonjo. Mwana wewe mtu agrini haitoki, kwa kama nalikia nasema kweli. Sema nina? Sasa wivu ya Mungu ni mbaya kuliko hiyo. Ya wivu wa Mungu, Mungu apendi kuona kitu chochote kwenye maisha yako kinachukua nafasi yake. Sema amen. Bwana asifiwe. Ya kitu chochote ambacho kinaweza kufanya nafasi yake kwenye maisha yako kinakuwa Mungu wivu. Na wivu wake mabele ya miyako ni balaa. Mwambie wivu wa Mungu kwa sauti, mwambie wivu wa Mungu ni balaa ya vile unavyofikiri. Sema amen. Chochote kinaweza kuchukua nafasi ya Mungu, kinaweza kuleta madhara kwenye maisha yako. Sababu chochote kinachoweza kuwa na nafasi ya kwanza kwenye maisha yako, hiyo ni ibada ya salamu. Sema amina. Kuna watu wengine hata wanaingia kwa kwenye ibada wakiwa wamechelewa kwa sababu they worship their body. Is it true? Sema amina. Mwili wake ndio alikuwa anautengeneza sana. Yaani hata kitoa kwa sababu kwa ina shida ili mradi akuendeleza. Kwa hiyo hii inachukua nafasi ya nani? Ya Mungu anataka kwa makubwa anataka kwa ndani yake sawa. Aibadi tu hujakosea kwa unampenda Mungu. Unasemaga nataka kwa sijaje na wewe. Ulikuwa unataka chana na nani na mama na mchele wewe unasema no. Wacha nini kwa makubwa Mungu. Sema amina. Bwana asifiwe. Kuna watu wanafikiria sana ni zile zimechongwa. Hebu tusome kwanza. Unasikia? Tasoma Mbola chumati 6, 14. 34. Kumbu kumbu na Torati ile sura 34 kwa vizia 11. Before unafungua na mahali nyosho unafungua usikize kwanza. Lafu kisha jua unafungua na kwa device. Sema amina. Tasoma Mbola chumati 6, 14. Katika ishara zote paka 60 paka 60. Katika ishara zote na maajabu yote ambayo Bwana alimtuma kuyatenda. Hiyo Biblia iko sawa? Ndio. Iko sawa? Hebu ndio nisikie. Kutoka sore, kutoka la before, sorry, sorry, sorry. Kutoka la before from 11. Kwa hiyo naandika mnisamehe tu. Kutoka that before from 11 back up 16. Amnisaidie unaambia neema pia kuongea pole pole maana kiswali changu nasikia kama kamuli unaambia basta kuna wakati unapita mlikumbusha kidogo uzoe hiyo si sawa? Sema nini? Nitasoma kama ilivyoandikwa Kutoka 34 mstari wa 11. Liangalie neno hili ninalo kuamuru leo. Tazama mbele yako na mtoa Waamori, Mkanaani, Mwiti, na Mperezi, na Mhivi na Myebusi. Ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi.
unaoiendea. Lisini kwa mtego katikati yako. Bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata mashara yao. Maana hautamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake, ukawaosa wana wako wabili zako, nao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakawavuta wana wenu wakafanya uzinzi na miungu yao. Usijifanyishe miungu ya kuyeyusha. Sema amen. Mungu anaongea na kwa Israeli namna ambavyo atakwenda kampeni Perisi, mwizi, Yebusi, Wamori, ili waweze kwenda kumiliki ile nchi. Sema amen. Na Mungu anawaambia jihadharini sana, msiende mkafanya agano na hao watu, kwa sababu mkifanya agano na wao watakigusha, mwache kunyabudu, mkabudu miungu mingine. Na mjue kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu. Sema amen. Kuna maandiko yanasema hata watoto wenu mabinti zenu wale ambao mmezaa, msiwape hao watu, maana watamkengeusha mwanao asiniabudu. Ndio hapo nasikia mpaka mtoto wa kike anakwambia, pasta nimepata mtoto mzao. Alafu namuuliza huyo mtu atakoka, anakwambia pasta hajaokoka, lakini ana mtu mzuri tu, anaweza kaendea kabisa na kaokoka. Usikubali mtu aokoke kwa ajili yako. Wacha mtu aokoke kwa ajili ya Mungu. Sema amina. Yule anamwambia sasa, kwa sababu yule anamwona ni mzuri kwa sasa, hujui kesho yake. Zungumza na mwenye future ya watu, ambaye anajua mwanzo wa kitu na mwisho wa njia. Sema amina. Sasa ukimkalisha mtu ndani ya ofisi unamuuliza kabisa, unaona huyo mtu anakufaa? Anakwambia mchungaji, hata nimeanza kumwambia kuja kanisani, hata siku zinaona anakuja kanisani, nimemwona hata yule mimi nilipita kwa kanisani, ndio alikuwa amevaa koti ya blue, ndio huyo. Hata kama unamwona ni mpole aje, hata kama anakuonyesha anakupenda aje, Biblia inasema kwamba usifanye hata agano na wao. Sema amina. Akamwambia msifanye agano na wao, wala msije mfano wa ibada zao, msije mkakengeuka na kuyabudu miungu yao. Sema amina. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 20 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba akamwambia Musa, usiabudu miungu mingine isipokuwa ni mimi peke yangu. Na akamwambia usifanye sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilichoko mbinguni, wala kilichoko duniani, wala kilichoko majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Sema amina. Yaani Mungu ana wivu, hapendi kuona kitu chochote ambacho kinachukua nafasi yake kwenye maisha ya Mkristo aliyempa Yesu maisha yake. Mungu anataka umpe moyo wako 100%. Ndio maana usome kitabu cha Marko chapter 12 verse 30, nasema mpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, na kwa nini ingine? Na kwa moyo wako wote, moyo, roho, nguvu na hiyo ingine. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ikisiki ikatokea kitu kwenye maisha yako ambacho utaweka nguvu yako pale kuliko Mungu, isiki ikatokea kitu kwenye maisha yako ambacho utaweka akili yako pale kuliko nani? Mungu. Fanya vyote na Mungu atakuruhusu fanya. Maana katika maisha kama ni pesa lazima tutafute, kama ni maisha lazima tuwe na, kama ni utajiri lazima tutafute. Lakini make sure kitu chochote ambacho Mungu atakupatia kisichukue nafasi yake. Sema amina. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Maana watu waliomba utajiri na Mungu akawapa. Mungu yeye ukimwomba jambo lolote anakupa, anasema lolote mliombalo kwa jina langu nitawapea, ili Baba yangu atukuzwe ndani yako. Kwa hivyo hata Mungu hakuweka mpaka, hakuweka limit. Alisema lolote. Ndio sababu unaweza kuomba hata kitu kibaya Mungu akakupatia. Kikisha kuumiza utagundua ulikuwa umeomba vibaya. Sema amina. Amen. Mmeelewa kile ambacho?
Asa kitu chote ambacho kinachukua nafasi ya Mungu, hiyo ndio ibada ya sanamu. Sanamu si lazima ichopo tu kwenye mlima. Si lazima ichopo tu hivi kwa nyumba. Si lazima ichopo tu ivae kwenye shingo au kwenye kidole. Sanamu ni kitu ambacho kimechukua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Sema amina. Ndio maana nasema hata mwili wako unaweza kuchukua nafasi ya kwanza ya Mungu. Hata mtoto uliyemzaa, hata mke uliyenaye ama mume uliyenaye anaweza kuchukua nafasi ya kwanza ya Mungu katika maisha yako. Ina maana wakati mwingine unaweza uko umeteka ni sana, ukamkuta mtoto ambaye anapenda Mungu sana. Ni kweli na wewe pia unaokoka na mkaobaa. Sasa hili unafika kwenye nyumba yako, unaanza kumfanya yule dada hakuji kumwabudu tena Mungu bila kwa Mungu. Ama yule mwanaume hakuji kumwabudu tena Mungu bila kwa Mungu. Wivu wa Mungu unaweza kawaka juu yako. Usipende. Sema amina. Yaani hautakiki upunguze sehemu lakini uongezeke. Mwambie mwenzako utakiwa kupunguka. Unatakiwa kuongezeka. Kwa sababu shetani ni adui wetu siku zote. Ana create vitu ili tukitoka katika mpango wa Mungu. Shetani mwelevu. Ana akili. Sija mtu amwita shetani mjinga. Shetani si mjinga hata kidogo. Ni professional. Ana akili kuliko vile unavyofikiria wewe. Unaweza kuwa unateseka miaka hujapata mtoto kama wa kwangu. Miaka 15 imepita bila watoto. Baada ya kupata mtoto, Mungu sana ni watch. Nitahamishia upendo wangu kwa watoto. Nianze kuabudu watoto kuliko yeye. Nikose kutumika vile nilikuwa natumika. Ama nitaendelea kumtumikia zaidi. Sema amina. Kwa hiyo kitu chote ambacho unakipitia, Mungu akisha solve, usikigeuze kwa sanamu. Lakini wewe Mungu uonyeshe Mungu shukrani kwa kumtumikia zaidi kuliko vile ulikuwa unamtumikia. Kumwabudu zaidi kuliko vile ulikuwa unamwabudu. Kumwomba zaidi kuliko vile ulikuwa unamwomba kabla hujapata hao watoto. Sema amina. Amen. Na sadaka zako, na shukrani zako, na kumwonyesha moyo wako. I think that yule mwanamke ambaye anaitwa Hana wakati alikosa watoto alipokwenda kumimina moyo wake mbele za Bwana, Biblia inasema kwamba Hana alipokuwa akiomba mpaka kuhani alimwambia una shida gani? Inawezekana umekunywa pombe Hana. Utaacha kunywa pombe hii? Akamwambia mtumishi wa Mungu, sijakunywa pombe mimi. Moyo wangu nimemweka Mungu. Nimeamua kumimina moyo wangu mbele za Bwana. Sasa swali linakuja, unadhani Hana alikuwa mbaki? Alikuwa naomba. Kwa mwana mpaka mchungaji yiko na mtuwa kwa jina. Mwana kuna watu kwa hapo hata pasta wa jina. Kwa sababu hata kwenye bada wakupatikana hata sikuwa jwabili ili hili hata wafiki. Lakini kwa mtuwa amekuja hapo mpaka pasta kipanda yele na jwabili fulani. Sema amina. Tumelewana sawa hiyo. Nasa yule mwanamke alipo mimina mwanamke kwa Bwana. Kwa sababu wakati mwana Mungu anasababisha tatizo ili uwe ukuimba kiwango chako cha kiroho. Mungu anaweza kuona umelala akazuia kitu fulani kwenye maisha yako. Na wakati alizuia, anataka ukaribie, zaidi ukaribie, alafu akisha kupatia, ikomee hapo, usonge zaidi. Na ndani yule mwanamke kwenye ibada hapo haikutokaga tena. Siku zote alimimina moyoni mbele za Bwana. Sema amina. Ndio maana Mungu alimpatia simu wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka wa tano, mpaka akawa na mtoto sita. Kwa sababu yeye mwenyewe alipenda mtoto wake kwa Mungu, na yeye mwenyewe ndani pia na yeye alikabidhi kwa Mungu ambaye anachua. Unajua unaweza usitoe fedha yako, kwa sababu unafikiria kutoa fedha ili kuonyesha Mungu shukrani. Unaweza kutoa fedha lakini moyo wako kwa Mungu. Usiseme nani. Kwa sababu Mungu anachoangalia ni moyo wako. Kwa hiyo ndipo alikuwa wakati alipopata yule mtoto ndipo alizidi kumwabudu Mungu. Ndipo alizidi kumimina moyo wake kuliko pia alimimina kabla hajapata watoto. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaweza kuomba Mungu akupe gari. Lile gari likawa ndio sanamu yako. Unalipenda kuliko Mungu, unalitumikia zaidi kuliko Mungu wako. Na siku moja nikaendesha gari na nilikimbiza mpaka pasa na nalipia. Hii gari pasa nilipenda. Nikamwambia unajua kwa nini nakimbia? Kuna mahali nataka kufika kwa sababu ya Mungu. Kwa hivyo hata kama nikiharibika, no sweat. Mwenye mali ni Mungu. Tuseme nani? Hakuna shida maana hata nikaandika spare na kweli nikaandika kweli. Nikaipeleka kwa fundi hapo mechanics nikakuta nikaandika bolt zote zimepasuka pasuka. Wakati nikamuuliza yule jamaa, hebu niambie, hizi bolt zote zimepasuka na zapo sababu gani? Akaniambia inawezekana gari yako inaendesha rafu sana na kimbia naye. Nikajua ile pasa linieleza. Tuseme nani? Lakini pesa ya kulipa sijaomba wala sijaendesha mchango. Mungu ananipa. Tuseme nani? Hata wakati wote namtaka kwenda mahali kutumika, huwa sijali hiyo gari. Unaweza fikiri ya mtu nimekopa.
Lakini siku kanisha yangu hivyo. Yemi. Mambo yake kwa sababu kupatia waendeshe usiendeshe kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbuka nikimwambia kwa sababu tena acha nikwambie kwa sababu hata ingawa unaiona hivi. Siwezi maana sana kuliko Mungu. Kwa hivyo Mungu ndio mwenye makali yote. Kwanza hata ingawa sasa hivi sipendi sana. Kuna kitu nataka kwa Mungu. So sendelee. Kwa ajili ya kumtumikia. Mulisha kaumbe tu kasema ni kweli nataka Mungu pale kwa gari. Then akishakupa gari imreje. Kama kwa sababu nataka gari. Sikumbuka nikamwambia wewe gari yako hata kama upendi unajaza masikio kwa juu unapaka nikamwambia kende na hapo vile imekaa hivi. Yana nafungua hizo vipya na weka mtu mwingine atafanya. Akaniambia unakumbuka? Akaniambia kwa sasa hivi nishakwambia nimwambia Mungu ni yangu ya kwake. Kwa hivyo siwezi kuzuilia Mungu. Na nimemwambia Mungu ampatie mingi. Amen. Sitoke from nowhere. Amen. Sema amina. Amen. Ongeza zako alo. Alo. Sikiza mpesi, usije ukaweka kitu kwenye maisha yako. Kikachukua nafasi ya nani? Ya Mungu. Ya Mungu. Kama mtu kimuuliza, mwakimu msijenye kufika ibada saa ngapi? Mwambie bifu mpija kwenye ibada ulikuwa unafanya nini? Maana kwenye kazi mali unajiriwa kazi ukweli. I'm sure what I'm saying. Uwezi ukachelewa hata mvua inyeshe. Lakini mvua ikinyesha Kristo anasema wacha relax. Inaonyesha moyo wako umpendaji ibada. Unakuja tu because pastor yuko pale. Is it true? Maana ungekuwa unakuja kwa nafsi yako kwa ajili ya Mungu, ungekuta uko kwenye ibada unabuku. Kila pastor akisema ni shida inakuja automatically. Amen. Nilisemaga Mungu si Mungu wa umati. Mungu ni Mungu wa mtu. Amen. Mabele yako Mungu si wa Mungu, Mungu si wa umati. Mungu ni Mungu wa mtu. Ndio maana kuna sikia anaitwa Mungu wa nani? Wa Daniel. Mungu wa nani? Wa Shenga. Mungu wa nani? Wa Musa. Na kwa sababu jinsi ambavyo unatembea na Mungu, ndivyo Mungu atakufundisha kwa. Mungu ni mmoja, lakini anakufundisha kwa watu kwa namna tofauti vile kama uchukua. Sema amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Yaani kuna watu wanapenda vitu kuliko Mungu. Kwa nini nasema sikigeni? Sikizi tukasema hapa. Unaona kuna baba mmoja alikuja akakuta mtoto wake anaacha TV. Akamata mtoto akanyonga mpaka akakufa. Sasa swali ni TV na mtoto nani mtana? Mtoto. Ndio, kwa nini kwa nini kama hiyo? Mwize tukutia kwa taka kasira kakapanda kwa kasira kunyonga mtoto. Pako na mwita machila ya kunyonga na kunyonga. Unafikia unatania kwe wa mamaliza kwe. Akasikia kuku unachia chuchu kwa mena. Akadhani mchezo, amesha lena. Think about it. Ukiwa na Mungu kwa wiki na miyako, kuna vitu wa kama sumiwa. Rota katika na kwabia just tulia kwa mami. Sema mina, unasikia kitu kwabia ni mga kita. Tapata yungina chana. Na mwita nafatia maonyo ya kibaba, na unamwacha hapo. Sema amina. Yesu makofi mazuri. Mami mtisaku unelewa lakini. Aleluya. Sasa nijiulize wewe sanamu yako ni gani? Kitu gani kwenye maisha yako? Ambacho kimechukua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako? I know you know. Unajua. Kina mama wanaweza kwenye hapa. Wanaume sisi tuseme ni wakina. Kwenye movie, kuna zile movie zinaikoka Jumapili, hazishangi, inaendelea nini Jumapili nyingine, ni mpango wa shetani. Ili wakati kinakojea, unakuta, ndio kwanza Mungu ataelewa na kaleke, analewa nini? Sema amina. Maana kuna vipindi vinaitoka vipindi endelevu. Hazishangi, vinaitoka series, hazishi. Na inakuja masaidi ambayo najua ni muhimu kabisa. Wengine ni Manchester. Wakati watu wanakuru yuko kwa Manchester, anaweza kakueleza wachezaji wote kwa namba zao, lakini script hata moja kwenye Bible hajui. Lakini anaweza kwambia mpaka atakayekwenda kufunga mpaka atabidi. Atakayewe leo lazima tuache kaika mabao manne. Sema mina, atakwapa tutamweka pale beki, tutamweka hapo, yani anakueleza kabisa. Lakini script ya Bible hana. Angalia sana WIVU WA MUNGU sio kwa wakati wako. Nikwambie ukweli. Mimi siwezi kusupport mtu yote ambaye anaangalia mchezo. Ni maombi yako kanisa hili kutustokee watu wanaopenda mchezo.
Maana hata ile michezo ambayo wamecreate ile michezo ni free master. Ninamtu. Ndio maana nataka hata kiangalia kule ninaangalia Tanzania, nimeona Kenya. Wanaleta waganda mpaka kwa kiwanja au uchawana. Wakati wanaona kama tunacho. Paka jezi na pleko, lakwa nuna shatikia hii ndo hiyo, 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 paka kuna na kuna matu kwa kini kinyonga kinebano na mlaka, na huko paka. Lakini kwa Mungu ukondoi macho, kwa Mungu kwa watu wanasikia neno inaonyesha ni jinsi gani. Is it true? Kwenye Facebook ndio iko hapo, mambo ya udaku ya michekesho sio nasikia sana. Yuko tu pale sana. So, hata ndiyo kwa kusoma wewe ni mkavu, hauna kitu shetani ameshanyonya kile kile uchako amemaliza. Wewe ni uko empty, hata uko na lisani ambaye tunapata kama uko empty. Pasipo na kitu kwa hiyo kitu, kwenye kitu ndio panawekwa. Hata yule mwanamume anapopita hivi, nini litamwingia? Yule ambaye alijiweka tayari, antena yake iko sawa. Hapo unasema antena yako inaangalia mashariki, magharibi mpaka kaskazini. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wewe na jezi za sema unakubali kununua hata pesa flani. Mtu anataka kununua jezi hata kama anataka pesa flani. Alikwambia tu amevaa namba ya yule mtu anampenda. Lakini kanisani hata wakikwambia kununua microphone jezi moja itakushika. Umempa Mungu nafasi ya ngapi? Sema amina. Wengine hapo kiweka harusi yako wachangishe watatoa 1,100, 1,200, lakini ukija kanisani kutoa 1,000 kwa litapiso, Mungu umeweka nafasi ya ngapi? Inaweza ikawa kwenye ndoa ndio Mungu wako aliko. Kwenye michango ya ndoa. Sema nena. Mtu ambaye anampenda Mungu anaweka moyo wake wapi? Kwa Mungu. Kumbe Mungu mpende Mungu kwa moyo wako, kwa roho yako, kwa nguvu zako, kwa akili yako. Think about it. Tukile hiyo kitu maneno mangapi kwa sema roho yako, moyo wako, akili yako na nguvu. Vitu vinne. Nguvu yako umeweka wapi? Kwa sababu kile ambacho unakichukua kinachukua nafasi ya Mungu ndio ibada ya sana na Mungu anakasirika. Bwana asifiwe sana. Amen. Roho anasema hata mtoto wako akike usimuuze kwa usimdeane. Okay. Mambo za kwa leo. Yes, makofi mazuri kwa leo. Yes. Okay. Tusome kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati ile tatu. Sorry. Kumbukumbu la Torati. Ile sura ya pili ya kwanza. Kuna nyakuja tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kitabu cha Joshua chapter 24 19 mpaka 20. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Joshua 24:19. Joshua akawaambia watu, hawezi mtu kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu. Yeye ni Mungu mwenye wivu. Yeye ni Mungu mwenye wivu. Hata wasamehe makosa yenu. Hata wasamehe makosa yenu. Wala dhambi zenu. Kama mkimwacha Bwana na kuitumikia miungu mingine, ndipo atageuka na kuwatenda mabaya. Shida ni kwa sababu ukimbili habari hizi leo, watu wanachukua tofauti. Anafikia kwa Mungu mwingine kutoka hapo kwa mganga. Unaweza kuwa uwe kwa mganga, lakini kuna kama Mungu umebeba. Sema amina. Ambacho kinatoka katika mpango wa nani? Wa Mungu. Mungu alikuwa anaongea na watu wake. Ako tayari ni taifa lake. Bwana asifiwe. Anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Hebu sema ni Mungu mwenye wivu. Sema amina. Kumbukumbu la Torati chapter 6 verse 20 mpaka 15.
alisha sema hawezi gawana utukufu wake na mtu yoyote. Na hapa ndipo Waislamu huchanganyikiwa, kwa sababu Waislamu nasema Yesu si mtumishi wa si Mungu. Yesu ni mwana tu. Neno tumbo likabadilisha likawa mwana kule tumbo la manyama. Kwa sababu watu sasa, angekuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Biblia tu kwamba walimsikia na zaidi waende wakamsujudia. Isitu Mungu alisema hawezi kuona kwa sababu ya mtu mwingine. Sasa katika kitabu cha Isaia 42 mstari wa 8. Hebu sasa tu kwanza hapa first question. 42 mstari wa 8 asema hawezi kuona utukufu wake na sana na vitu vingine. Nitasoma hapa ile andiko Isaia 42 mstari wa 8. Anasema mimi ni Bwana, ndilo jina langu. Na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitampa sanamu sifa zangu. Sikiza, anasema hatampa mwingine, wala hatampa sanamu sifa zake. Sasa huyu Mungu ambaye alisema sikigeukeu, iweje leo akutolee mtu ambaye mwana ni mtume wa kawaida, alafu yeye atende sifa zake? Maana hata bila utukufu wake, maana watu walimwabudu Yesu atakiwa mtu mzima, akiwa ametenda kwa dunia, watu walikuwa naenda wanamsujudia. Sema nena. Hakuna mali Yesu alisema msinisujudia kanda. Kanda kiwa mtoto kumaanisha ni Mungu alivaa mwili. Kulingana kitabu cha Joto Tawala verse 1. Nasema kwamba hapo mwanzo palikuwa na neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Chapter 4 nasema huyo neno akafanyika mwili, akazaliwa kwetu. Nasi tukaona utukufu wake kama mwana. Kama mwana si halisi, lakini uhalisi wake ni Mungu. Sema nina. Neno kama, yani ni kama, yani sikia mtu akisema nimemwona wewe ni kama Joshua. Si Joshua. Umeona kivuli tu asema, kivuli ni kama cha Joshua. Hujamwona Joshua mwenyewe. Lakini akisha hivi anasema ni Joshua. Sema nina. Kwa hiyo Yesu anaonekana kama mwana wa Mungu ambaye amejaa utukufu, ametoka kama atokaye kwa Baba, amejaa utukufu. Himself 100%, ni mwanadamu 100%. Sema amina. Maana yeye kwa kupenda kwake na kwa uwezo wake alivaa mwili wa binadamu, akazaliwa kama wewe, asikie kile ambacho unasikia, aone matukio unayopitia, akufeel, ndipo aweze kutoka katika misingi ya shetani. Sema amina. Pige makofi mazuri. Tasoma Kumbola Chati 6, msara wa 12. Ndipo ujitunze, usije ukamsahau Bwana aliyekutoa nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Mche Bwana Mungu wako, ndiye utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake. Msifuate miungu mingine katikati ya miungu ya mataifa wasumbukao, kwani Bwana Mungu wako aliye kati yako ni Mungu mwenye wivu. Isije ikawaka juu yako hasira ya Bwana Mungu wako akakuangamiza kutoka nchi ya uso wa nchi. Pale mali tulisoma kwa kwanza, panasema utaangamiza madhabahu zao, utaharibu mashera yao, utateketeze. Wacha nikupe siri, especially wa Kristo msiojitambua, msiojitambua. Wakati mwingine unaalikwa kwa mahali na unajua kabisa hao watu, kile unachokifanya hakitokani na Mungu. Sema amina. Zile sherehe unazozifanya hazitokani na nani? Na Mungu. Sherehe ndio atakaza kweli. Lakini ategemea hiyo sherehe inafanyika vipi? You know. Anasema usifanye hata akama na wao. Unakuta watu wanaenda kufanya sherehe ya wafu, ya kumfufua mjani ya miaka 40, mtu alikufa miaka 40. Na Mkristo aliyeokoka yuko pale. Mungu anakuhesabu siku tena. Sema amina. Anapoleta sadaka kwa Yesu kwa kuja. Basi kujifanya malaika, lazima wapo. Atakuwa anaambia wapo. Ulishaenda kwa Yesu na ulikuwa uchu kama mabibu kama hayo. Sita, ulikuwa uchu. Ulikuwa kwa mtu. Sana. Wako. Sasa unakuta Mkristo aliyejazwa na Roho Mtakatifu, ambaye ana Kristo ndani yake, wale wanafanya ibada ya wafu, wanafanya sherehe ya miaka 40, sio 40 ama miaka 40, kuna 40 days, kuna 10 days, eh,
Kuna 20 years na 40 years kuna 10 days leo. Sema nina na wewe uko pale. Na chakula utakula. Na wewe uko pale. Sikiliza nikupe siri. Ile ni ibada ya wafu. Mtu akishakufa amesahulika mpaka ifike takaporudi. Sema nina ukishamfukia sahau. Wala soki kwenye mahindi yako. Na ndio maana tukwambia hata ukiota unakula na babu yako ama mama yako ndio mtu akakufa zamani na unaona kikutokea, elewa hii moja kwa moja, hata wewe unahitajika ukufe. Kuna roho ya kifo inakufuatilia. Ndio maana ukiota hata mtu ambaye anakufa kweli mko naye na mimi na yeye, lazima uamke useme shetani hautanichukua mimi, ninaokoka. Sema nina wakati mwishie ndio utandoto wakifa na mtu wako alishakufa zamani kama kuna chiku. Inatendeka, usione ni kawaida. Asa wewe unaenda kufanya ibada ya mtu aliyekufa miaka 40, ati wanaenda na unatoa mpaka michango na peana. Asema Yesu alikuwa na majambazi. Yesu hakukaa na majambazi akafanya ibada, alikuwa na wapaneno. Tukikuta pale kwa inani umekaa na malaika na unamzungumzia baada ya Yesu, tutaona huko mahali pazuri. Kuna kofa, kuna jamaa mmoja kwenye YouTube nimemwona anaitwa Jora. Huyo mtu alinishangaza na ujasiri alionao. Na hili jambo tena nilizungumza siku moja, kama kuna mtu ako hapa nizungumza kiwa na zaka kiwa siku zote kabisa nizungumza. Huyo baba alikuwa na gari lake. Anaenda mpaka kwa Inanga Street, anaenda na anazungumza na dada mpaka wanakubaliana. Na kuna mtu akakata na kaja mbali na wachukua pole pole mpaka wakiingia. Na kuna mpaka kamera za simu. Mpaka wanaingia kwa guest room. Wakati wanaingia pale wanakaa. Asa dada na kazana, najua yeye nakitaka kufanyika. Jamaa mwengoja, tulia. Hapa na mwaza kwa nini nafanya hivi. Anajua leo tuka kuna Mungu, wanaseka kuwa. Anambio na nisee, wanaseka sasa. Nakapuna nilisa nini? Ah, nangia kwa ni mimi mtu, mimi mtu mwengu, sio na shida. Niambi kwa nini nafanya hivi jambo. Nikona kina moja na mwelezea kama mbea kita nizaliwa kwa shida, kwa shida. Kwa nabaka shida. Yaani jamaa akamwambia sasa mimi nataka ujue Yesu na nitakusaidia. Na ameokoa wengi mpaka Mombasa, si Nairobi tu. Huyo jamaa anaenda wanafikia anawataka kumbe anawachukua anaenda kwa wananchi. Wanapata mpaka anapaka namba watu wanatuma pesa za kuwasaidia wale watu hapa nao. Sasa tukipata mali kama hapo tunaelewa huko kazini. Lakini si kwa unakaa kwenye watu ambao wanafanya ushenzi. Na wewe pia uko pamoja na wao. Na kuna injili inapeleka, Mungu atakuacha hapo. Sema amina. Biblia inasema ni kitabu cha Zaburi cha Tawa. Heri mtu yule asiyekwenda barazani kwa wenye mizaa, wala katika njia ya wakosaji. Bali sheria ya Bwana ndio huitafakari mchana na usiku. Huyo mtu kila alitendalo litafanikiwa. Maana hana unajisi. Sema. Yes, my coffee was. Hallelujah. Sema msiabudu miungu, msiungane na watu kabisa. Kumbuka baba mmoja, mahali ambapo nilikuwa nashirikia pesa kwa mchungaji, alikuwa ni Mrwanda. Huyo Mrwanda alikuja kanisani akilia sana. Pasa akamwombea kulingana na historia yake. Mimi nilimwona akilia na mtu. Hiyo kwanza ni siku hiyo. Kwa hivyo alikuja mwende wa mbia kwanza akilia, anashika pasa akamwambia kama mbia from today, ya milio ya. Alipata maelfu, yani matawu za dola, akaota chini kabisa. Pasta kila wakati kipigia simu, ambia pasa I'm so sorry, I'm busy. You know this time nimepata magari, ninasimamia kampuni fulani, akaambia kuja tukazana tu siku moja, ndio akamwambia no. Sasa mimi siku ile ndio kanisa ile jamaa kuka alikuja. Sasa alikuja kusema pale mbele, alikuwa analia machozi. Anasema kitu kilichobaki nacho ni suti peke yake. Akakumbusha akasema mpaka alikuwa ameshaingia hapa kwa mataifa kunywa pombe na wao, maana huwezi fanya nini kama hutaingia na hao watu. Inawezekana bila watu dunia kukusaidia, Mungu akakusaidia. Sema amina. Mambo yako si lazima dunia ikusaidie. Uje kwenda kwa duka ya mtu. Unashikuta tu kama nasema sema na kutafuta malaika chipe wa sio ndugu na ngoga. Na kama usipoweka hivi wateja watakuja. Jamani. Unachohitaji si udanganyifu wako kuleta wateja. Unatakiwa uwe na power. Mambo mzako unahitaji tu pako. Sema nina kwa dada wako wazuri. Sina
siku ujiparoji make wacha, ujiweke makope, uvae viatu kama mabanya, alafu unasema ndio utaolewa. No, unachohitaji ni upako. Haleluya. Sema amina. Si lazima uweke sijui nini, sijui nini. Una macho na macho na kidevu na kucha. Ndio maana unachelewa kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatembea ukiwa empty. Hauna Mungu ndani yako. Na ndio maana utabaki hapa utaolewa. Bali utaona maolewa na labda unaona sura mbaya. Maana wao waliangalia wakaona hakuna mtu akuwapenda wakakabidhi mioyo yao kwa Mungu. Mungu akawarejesha kama angalivyo alikuwa lengo. Mungu anabadilisha kwa lengo kuliko wewe. Acha. Tuseme amen. Amen. Huko tu pale. Mungu anakushika na choo. Na nini wamama Mungu awasaidie, mnamkosoga Mungu sana. Hii kucha yako umesema siyo, na hika kama ya mwewe. Hii macho na mambia Mungu hii unekei ya pana. Paka una, unaweka yule mpaka usaidie ukizibandua mpaka unajishikilia. Mana zi, ni mateso yote. Mwaka nasa kwa nimeungwa kwa mfano wa Mungu. Kama ni mshana mabeji ya nyako, I am beautiful. Sema amina. Mwaka nasa kwa I am beautiful more than you know. Ya kusema tayari sasa unakuwa beautiful mtaki wa malaika na kusha 1000 kwa chini. Wote wokote tunasema kwa nini naokoka? Sema amina. Tumeelewana. Ukiwa na upako watakuja wengi mpaka utauliza kati ya hawa 20 mmoja wangu ni yupi? Unabidi tena kupiga magoti mbele Mungu, amekuja 20 sasa wangu ni yupi? Ni upako. Mama mzee kuna upako. Sasa unakuja ibada saa 5, upako utapata wapi? Kwenye weekdays au katika kanisa upako utapata wapi? Kufunga na kuomba ufungaji upako utapata wapi? Upako una gharama yake. Sema amina. Hata kila mtu anatoa mambo hapa hivi kutoka tu from nowhere ya pili ukoka na tukatembea miaka na miaka. Tukijie na Mungu tuone tupate hiyo nguvu. Na kati inatokea tuwezi kusaka bado tunatamani nyingine. Sema amina. Bado mzako alio. Unaishi kwa mwili wako saa zote. Wanaume ndio hivi wanavaa mpaka tu sikizi mimi naomba Mungu nisiye kuwa na mchungaji ambaye anavaa kiatu kimekaa saa nyingine hapo. Na kachape. Ni maneno na kataa kwa jina la Yesu. Tusiende dunia na kwenda. Tukae kama Mungu. Hata kwenye ofisi wazi kwenda kimchika, unaenda kwa reset. Wanawake wanakuwa waaminifu tu kwenye mazishi, wanafuata kaka na kaka chini. Lakini kanisa maiti inaheshimiwa kuliko Mungu. Ni kweli au si kweli? Kweli. Nasema uongo? Kweli. Wangali kwenye mazishi wamevaa mpaka mitandio. Mitandio. Amejifuka kata mbili. Tango pale. Utaona mate abadi. Unaheshima hivi? Na Mungu wako na dharau. Shauri yako. Mbele yako shauri yako. Wewe ulikuwa kwenye ibada na ujui. That's why hata ulivaa mavazi ya kuheshima yale maiti. Na maiti haikuoni wala haijui historia yako. Tena mahali hapo anaweza kuta nalia sana, naona vile mbeba na mbeka anasema watu wakichua, wakiongoka tu. Sema amina. Huku mtu ya kwanza tajiri alikula badika, waende waambie wasije wakaingia kwa mali yako. Kasome Biblia, alikuwa anawaona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitabu cha Naumu. Kitabu cha Naumu. Tuko mbele ya kitabu cha Mika. Kitabu cha Naumu. Tuko mbele ya kitabu cha Mika. Chapter 1 verse 2 verse 3. Alafu nikuonyeshe kitu kile. Lakini kabla hujafungua hapo pastor, wacha tusome maandiko kadhaa. Leo tutapata ibada saa 2:30. Sio na haraka sana. Sema amina. Amen. Hebu tuonyeshe kuna vitu vingi ambavyo vinafanya Mungu anakasirika. Matendo ya Mitume ile sura ya 12 mstari wa 21 mpaka sasa mpaka ya 23. Kwa kwanza Matendo ya Mitume ile sura ya 12 mstari wa 21 na 23. Mungu hapendeki kuona mtu. Tuseme mfano Mungu ameninua hapa. Alafu naanza kusimamisha viwete. Ipofu atembee, alafu anaanza kuona mpaka watu wanajua kupiga magoti. So umeshaiona kwa TV, unaona kama mpaka wakifika hapo. Basi amepita pale magoti yale yako huku nini, washirika wakainama tu. Mpaka chini. Ujaiona. Wakiongea waongee Yesu zaidi kuliko mtu anamwongea mchungaji wao. Wanamwongea mchungaji kuliko Yesu. Mungu anachukia. Soma tusikie.
WIVU WA MUNGU ni mbaya. Sikiliza vile alifanyia huyu jamaa. Nitasoma Matendo ya Mitume 12, 22. Nasema? Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu. Kwa 21. Kwa 21. Basi siku moja, iliyazimiwa Herode, akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya wanadamu. Malaika, maana malaika wa Bwana akampiga kwa sababu akumpa Mungu utukufu. Nasikia, WIVU WA MUNGU ulivyobaya. Jamaa alipewa utukufu, wakasema hii si sauti ya binadamu. Si mtu kawaida huyu, si mwanadamu. Wakati walishasikia kwa kusema huyu pasi wa kawaida, huyu nabii wa kawaida. Ulishasikia? Jamaa, unaisikia? Bwana asifiwe. Huyu si mtu wa kawaida kabisa. Huyu mtu ni wa tofauti, hata mimi naona kama si binadamu. Unasikia kwa kusema hivi. Watu wakasema hii ni sauti ya Mungu, si ya kawaida. Badala angechukua yale maneno, amwambie Mungu hizi sifa ni zako. Mimi ni mwanadamu tu. Neema tumepewa kuongea vizuri. Mungu pokea hizi sifa. Akanyamaza. Akapigwa na chao. Akafa. WIVU WA MUNGU. Sema amina. Hata kama wewe unaimba hapa mpaka watu wanafurahia, wanaanguka mpaka chini. Unaona flow inapita. Akatokea mtu akaanza kukusifu. Yaani mwambie please, please usitake nife. Sema mimi, usitake nife. Maana kuna sifa zingine zitakuwa, zitakufanya utakuwa na kiburi. Unaweza kuwa na kiburi. Unaweza kuwa na kiburi watu wanakuona na kiburi. Ukisikia mtu akikwambia mwanangu nenda kanyenyekee ama mkafanye hivi. Si lazima kwa ndugu na kiburi. Understand you? Mtu anakuambia hivyo kwa nini? Sema mimi. Bwana asifiwe. Kiburi kinaingia, unaanza kubeba utukufu wa Mungu. Ni makosa. Kazi hiyo tunayo tunaifanya hapa kanisani ni Mungu si mimi. Sema amina. Mimi nikamlevika moja tu katika kanisa akaja soma, akajaenda hata hiyo shule naitaka. Kameputi neema tu. Kwa kazi za Mungu ndio zinadhihirishwa ndani yangu, lakini mimi niko na mtu kama wewe. Kuna masabu ya nimeampenda alikuwa anaitwa Bidiosha, yule prophet. Sikuwa ni mmoja mtu kama mapema. I don't know why. Isipokuwa ameacha legacy kubwa sana duniani. Bwana asifiwe. Ulikuwa ukienda kwake kitu cha kwanza ukimwambia nimezunguka makanisa mengi sijapona. Nimeona hapa kwako ndio Mungu yuko. Anakwambia keep quiet. Tuna makanisa mengi yana magumu. Wewe sema shida yako. Sema amina. Ukienda ukamfuka mmoja alipona ugonjwa gani ulikuwa mbaya sana ugonjwa. Mama alikuwa amepona kaida ya kwenda siku ambayo kwa shuka. Akaamka na mbaki pasta kakika akasema no no no. This is not for me. This is for Jesus only. Kuna mwingine anasimama. Kuna mwingine alisikia akisema hii pepo hakuna pasta anaweza kuitoa mpaka ije isipokuwa hapa kwa. Unabeba mtukufu wa Mungu. Unajua hata ukiona na ubiri kizuri yako. Sema sema kwa nje atumie pasta yetu anajua kudiriki kwa pasta nyingine. Wako wengi wazuri sio wachua kuliko hata mimi. Sema mimi tuko wengi. Bado nasema kwa tuko wengi. Wewe ni sasa ni? Bwana asifiwe. Ni kwa neema tu tunapewa kila tuna yake. Mimi ni mahali mdogo. Kwa maana naona hata tusio wengi. Mwingine amekaa hapo anafundisha vizuri sana watu kanisa limejaa. Usifikiri makanisa yote yanajaa watu ya uongo. Kuna makanisa ambayo yanatoa ukweli na yamejaa watu. Itategemea na neema ambayo Mungu amempa mtu. Sema amina. Kila mtu kuna grace si? Yeah. Ile grace uko nayo itunze. Mwambie Mungu nipe kunyenyekea. Nisije nikabeba utukufu wako. Sema amina. Pige Yesu makofi mazuri. Usibebe utukufu wa Mungu. Akaliwa na chango na kafu. Haya, tuangalie kwenye kitabu kile cha Luka. Luka ile sura ya 16, 13 kwa 15. Tunaenda kwa Marisi. Mimi kwa upande wangu mimi nimempatia Mungu maisha yangu na kila nilicho nacho. Yaani hakuna kitu ambacho kinaweza kuchukua nafasi yangu. Yaani kwa kitu kitaka kitege sasa hivi nipatie mtu. Na nibaki mtoto na kupatiana. Nivede ni njoki sauti ya Mungu, I am ready. Mana si worship ni yoga, si worship kile yombacho kwa nacho, na maguli Mungu. Sema amen. Kwa sababu kuna wakati mwingine, wewe kujie swali. Umayi niuliza kwa nini Yesu alikutana matajiri wengi. Hakuambia yeyote, isipokuwa mmoja tu. Alimwambia kama zetu zangu zote, ndio mfuate. Wangapi wanaweza niambia kwa nini mwambie tu?
Fanya kwa mbeke na mtali kutangani. Huu kianza hiyo mbisi tansa kubineka mtu. Uza kiyoto mtana, utafilisi watu, utabaki hiko. Yesu alikuwa najua moyo wa mtu ulivyo. Alimwambia, nifanyiti nyeza kumulimu kwa mbele. Kwa mbele siyo hape, kambia, hizo tu. Kamu kia mtoto, ninachua. Anazifuata, kama Yesu akamwambia, akampenda. Akambia, ubakisha kitu kimoja. Kamu zi vitu vyote, ala mtu ulifuata. Aliona huyu jamaa, Maria ameenda kipaumbele kuliko Mungu. Akataka awe empty, ndio yeye akae ndani. Siseme mimi. Sio kama alikuwa anaenda kuuza kufurahisha ile maskini. Ah! Alichua hii mali hii. Ni kweli imetisha ya zote. Lakini kuna kitu umekosa. Bado mali iko kwenye moyo wako. Itoe kwa kile mtuje kwako sasa. Ende nikubariki. Haleluya. Siseme mimi. Ukiota na pesa usikie tunasema tunachanga hapa hata kama na milioni 10 benki. Ile ndio ndio hiyo pesa yako itafanya kazi ya Mungu kweli. Toa bila stress. Ni Mungu amesema. Sema nina. Amen. Hakuna mtu atakaye kuambia katoa haka, utasikia hapo kwa wako. Bwana naye mtu wa roho takatifu hiyo ndio mwana wake. Kuna mtu anachanaga na si kanisa hiyo. Fanya hivi kanisa. Ana si kanisa kwa sababu atakaye garoka uchoyo. Yesu anasema ni nene na choyo. Mara wingi wa mtu au katika wa vitu hivi walipa leo uhai wa mtu. Hauko katika wingi wa vitu alivyo. Soma basi. Nitasoma Luka 16. Nasemaje? Mstari wa 14 na 15. Basi Mafarisayo ambao wenyewe ni wapenda fedha, waliyasikia hayo wakamdhihaki. Akawaambia, "Ninyi mnaojidai haki mbele ya wanadamu, lakini hawajua mioyo yenu. Kwa kwenda kutukuka kwa wanadamu ni chukizo mbele za Mungu." Hawajua mioyo yenu. Kwa kwenda kutukuka kwa wanadamu ni chukizo kwa kuendelea. Tufie kwa tatu. Kwa na Yesu asifiwe sana. Amen. Hebu soma tena 16 kwa zile 13. Sawa. Tutasoma 13. Luka 16 13. Hakuna awezaye kutumikia mabwana wawili. Sijasikia hiyo. Hakuna awezaye kutumikia mabwana wawili. Maana atakutukia yule atapenda. Unajua kuna watu walichukua maandiko wakawa maskini. Nasema sisi kwa natajini, mwanawe sipitia kwa nami. Bibi hii ya mwanisha hivyo. Kuna mwingine wanachukua ile maandiko nasema, ni nini kambia apeli kituwa sadara. Kuliko utajini kwa nafali maandiko. Wanaona kwa tajini ni makosa. Mungu wae, usichukua maandiko kwa yakipa hivyo ya takuwa. Ana yuwa kwa Mungu anataka weta jini uenjoy maisha. Sema nina, mwaka nasa kwa Mungu anataka weta jini. Wakapa na mwaka kwa matajini ya. Na mwisi takufa mpaka nukio kwa tajini. Amen. Sema nina. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Alikuwa anazungumza moyo wako ukiwa kwenye mali yako. The same time uwezi kuweka kwa Mungu. Tumeelewana? Maana yake ukiwa na mali ukae kama hauna mali. Ukiwa na pesa ukae kama hauna pesa. Moyo wako unampa nani? Mwambie mzee moyo wako umeweka wapi? Sasa tukita kuja na mwana, mwanangu kufalisi hapo. Tukita na mwana. Kwa hivyo, unaweza ukawa na mali ukawa unayakudi, ndio maana hata kuitoa inakuwa ni ngumu. Mimi nikwambia ukweli, nakupa moyo wangu kabisa na Mungu ni shahidi yangu. Mimi Mungu ni mradi nakula na lala. Ana mradi nakula na lala, anafa. Akinamwambia nipatie kile kilicho nacho, ukiomba na chua, I give him. Na kuna kitu nimeomba Mungu. Namba Mungu isitoke huku duniani kabla sijatengeneza mtoto wangu hivi. Sasa mwana wangu. Alafu nasema kwa baba mzuri, wacha mtoto wake urithi. Sawa? At least hata siku ile naondoka duniani wale wanao ama wajibu wake wakuta magari yake ni compound. Wanajua ni hapo. Wanakuta ardhi wanajua ni za kwao, lakini sitaki utajiri ule ambao ni wa tamaa. No. Ule Mungu ataulete tu kwa njia nzuri kwangu bila kutumia tamaa yoyote. Sema amina. Mara tamaa inaua. Tamaa ndio kauzua tu bila mafanikio na toa mpaka machoka. Kwa tu pale, tuwa kia isa hii papa, ae isi, pala. Na receive. Sali yako. Kwa naisa siwe sana, kulisivu mtende na Mungu. Malizia pasi, kwa mchana na uru. Na uru nesema niko mbele moja, nesuwa ya pili pasi tatu. Nitasona kwa mchana na uru. Alafu kutamazia na mafanikio cha tatirima state. Nitasoma kitabu cha Nahumu moja, ule mstari wa pili. Bwana
ni Mungu mwenye wivu. Mwenye wivu. Nani unilipiza kizazi? Bwana unilipiza kizazi. Nani ni mwingi wa hasira? Si unajua Biblia inasema ni kwa tutaka kusikia andiko. Kuna mahali Biblia inasema ni mwepesi wa ni mwepesi wa hapo imesemaje? Bwana ni mwepesi wa hasira. Kwa hiyo ukisema ni mwepesi wa hasira, umoje kwenye eneo pia la kwamba ni mwingi wa ndio mnyamaza. Unaposema Mungu ni mwepesi wa hasira, mweke tena kwenye eneo la kwamba ni mwingi wa hasira. Unaposema Mungu ni wa rehema, mweke kwenye eneo kwamba pia ni mkali. Sema mimi na Mungu ni mkali na nikupiga hakuna mtu atakayekusaidia. I tell you, watakwekea mkono wachungaji mitume manabii, wataweka pale mishumaa haibadilishi. Ndio maana naambia ukishakujua Kristo, stay pale, usitoke. Sema mimi na ni wa rehema kweli. Mungu ni wa rehema sana, lakini ni mkali sana. Ni mwepesi wa hasira lakini pia ni mwingi wa hasira. Wakati moto ulishuka duniani watu wako wapi? Si alikuwa bado ni mwepesi wa hasira. Si bado alikuwa anaambia Musa ni mwingi mwepesi wa hasira. Si ndio anasema hivi? Lakini moto ulipotulika, moto ulikuwa unashuka sijui tukipewa na video leo ingekuaje. Kama mmewahi kuona kwenye video, kasa chini hizo vitu. Wale ambao kuna wifi kwenye pasenti. Mwangalie kwenye YouTube ameelekeza vitu zote. Zile ile mchi Mungu alichoma mpaka leo akotaki macha. Unajua hiyo? Mshahara mshi familia. Familia. Nenda kwa familia sio na koma. Hiyo kwa tazara kufanya utalii kwenda kwa familia. Ile udongo ukishika hivi na malikaka tu. Ukifanya hivi iko hivyo mpaka leo. Hata pale ile ile dalili mpaka. Inaitwaje hii safina? Iko sema wewe kwa hii. Hiyo sema inajulikana. Haipo hiyo sasa kile sema iko. Watendo kutani hapa. Kwa hivyo hili nilikuwa mbalo Sodoma na Gomora kicho hiyo kibeli waka huko sehemu hakuotaki kitu mpaka ya. Hiyo Mungu alikuwa mnoma. Mameleza kwa Mungu kwa mchezo. Wivu tu. Umeacha Mungu afata kile kichika. Sema amin. Andoleo na hiyo mkoma ni mtiki uchawi yeli. Mungu atusaidie sana. Sema amina. Amen. Mjesu yes, makofi mazuri. Tasoma Filipi 3 mstari wa 8. Na zaidi ya hayo na hesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana. Ambaye anasema anahesabu mambo yote kuwa hasara kama mavi. Yaani maana yake kitoto cha nacho kifanye off weka Mungu kwanza. Ndio tunaona la sema nena kuabudu tu Mungu pekee yake. Usilete chochote ambacho kitakutoa katika mpango. Tusimame. Nataka leo